Alléluia. Alléluia. Ndugu, nikabaridi be. Bon, ni wakati ya mahubiri na tutahubiri, hatutakuwa balifu. Tutalombana hivi. Mama, tusomee kwa kitabu cha Luc chapitre 24 verset 30 à 31. Nous lisons le livre de l'évangéliste Luc, chapitre 24, versets 30 à 31. Nous lisons au nom du Seigneur. L'entête nous dit ceci, sur le chemin d'Emmaüs, 30. Pendant qu'il était à table avec eux, il prit les pains et après avoir rendu grâce, il les rompit et leur donna. Alléluia. Asema wakati walikuta pameza na Bwana Yesu. Yesu akabeba mkate. Akaipandisha juu. Akashukuru Mungu Baba. Akabapatia bote. Alléluia. Amina. Alors leurs yeux s'ouvrirent et ils le reconnurent. Alléluia. Asema wakati walikula ile mkate na macho yao ulifunguka na wakamwona Bwana Yesu. Basi kuna baba mtu mwingine bado alikuta kwa meza. Bwana kwa Bwana Yesu na macho ni ya kufunga, abamwona hata abamreconnect. Alléluia. Amina. Donc leo kama unajikuta kwa hii meza, fanya nguvu wakati utakula mkate na macho ifunguke, umreconnect Bwana Yesu. Ndio kile takulomba. Ndio tunakule. Tasoma kitabu cha Genèse chapitre 2 verset 7 à 8. Nous sommes dans le premier livre de Genèse qui est intitulé Genèse chapitre 2 verset 7 à 8. L'entête nous dit ceci, formation de l'homme et de la femme. 7. L'Éternel Dieu forma l'homme de la poussière de la terre. Il souffla dans ses narines un souffle de vie. Alléluia. Asema Bwana Mungu akakamata kazi ya kufanya mtu wa mavumbi. On a déjà vu. Kisha kufanya ule mtu, Mungu akatia pumzi ya uzima ndani ya pua yake. Na mtu akaitwa nani? L'Éternel Dieu forma l'homme de la poussière de la terre. Il souffla dans ses narines un souffle de vie et l'homme devint un être vivant. Alléluia. Wakati Mungu alikamata kazi ya kufanya mtu wa mavumbi, kazi haikuishia pale. Akakamata tena kazi ya kutia souffle ya uzima ndani ya pua yake. Na mtu akaitwa un être vivant. Donc kule kote mtu alikuwa tu ni mtu tu ndo alifikia. Na wakati alipata pumzi ya uzima, bakamuita être vivant. Un être vivant si mtu ule naishi. Mushuki. 8. Puis l'Éternel Dieu planta un jardin en Éden du côté de l'Orient et il y mit l'homme qu'il avait formé. Ile Mswahili. Ndio tunasoma katika lugha bora utukufu la Kiswahili. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Ndio tunarudilia. Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8 kushuka. Edeni ni kichwa ndipo. Nani anasema? Bwana Mungu akapanda shamba kwa upande wa mashariki kwa Edeni. Akatia pale mtu aliyemfanya. Haleluya. Kisha Mungu kamata kazi ya kufanya mtu wa mavumbi. Akabeba pumzi ya uzima akatia ndani ya pua yake. Ule mtu akaitwa mtu mwenye uhai. Na Bwana Mungu akabeba shamba lake akapanda upande wa mashariki. Porque ule mtu mwenye kwa na pumzi ya uzima enda kaishi kule kwa mashariki. Haleluya. Na wakati tunakuwa na kazi ya kutembea kwa mashariki, tunaangalia mtu ule mwenye kwa na pumzi ya uzima ashakufa laki. Unakufa jua nini? Ndio kama unakuwa na kazi ya kudiretuvia kwa mashariki ushakufa. Sasa kazi ya Mungu ni ya bure. Ile pumzi ya uzima isaidie kitu. Haleluya. Kama unajiretuvia kwa mashariki na pumzi ya uzima ndani ya pua yako, fanya nguvu uendelee na kuishi. Ndio sura ya Mungu. Hapa tunaangalia kwa mashariki mbo. Haleluya. Tasema bien. Bon.
Hatuna kule na teme yetu ya leo ni shamba. Tunasumbulia yulu ya shamba. Paske Mungu pale alipanda shamba yake upande wa mashariki, alikuwa na objectif yake. Ila alikuwa nayo. Alléluia. Amen. Bon, mtatusomea kitabu cha Lévitique chapitre 19 verset 19. Nous lisons les livres de Lévitique, chapitre 19, verset 19. L'entête nous dit ceci: loi religieuse, cérémonielle et morale. 19. Vous observerez mes lois. Tu n'accoupleras point des bestiaux de deux espèces différentes. Alléluia. Asema huyu ndio Bwana Mungu anaanza kusema na watoto wa Israeli kupitia nani? Kupitia Musa. Asema mtachunga amri zangu. Kama unajikuta kwa Muisraeli, fanya nguvu kwenda kazi ya kuchunga sheria ile Mungu atakupatia. Paske mtoto wa Israeli asitembeake tu mu desordre wake. Alikana na masheria ile nafuata. Haleluya. Amen. Asema mchunge amri zangu. Kama unajikuta huko na ng'ombe yako inasha kuvuka, hapana uache anze kuzala namna ya kuachana. Maana mbalimbali. Paske kama tunafuatilia historia ya ng'ombe anazalaka ni nani moya para. Kumwaka moya ng'ombe anazalaka mara moja. Na kama tunaangalia ng'ombe yako, yeye inaanza uzalazala tu mfujo. Yo asema ile bale ba ng'ombe bon. Ni mambo mengine. Alléluia. Amen. Tu n'ensemenceras point ton champ des deux espèces de semences. Msoma hata Kiswahili pale. Leo tunasoma katika lugha bora utukufu la Kiswahili. Kitabu cha Walawi sura ya 19 kusoma 19. 19 unena, mutashika amri zangu. Mutashika amri zangu. Usiache ng'ombe zako uzako namna mbalimbali. Okay. Usipande namna mbili za mbegu shambani mwako. Haleluya. Na kama unajikuta kwa Israeli, tukiangalia shamba yako, havipashi tupate model sort de semence. Masemence ya kuachana. Paske kama tunaangalia agriculture ya leo, mtu kama analima shamba yake, anapenda maweke mo kanani, kachibwabwa, anataka kama matembele, takusema hivi anashikia hata vyakula kachibwabwa anakula hapo mbele. Kisikia vyakula tankalanga, anaingia kushamba. Haleluya. Bako kwa Mungu hata vile kama unajikuta sio kulima shamba yako, havipashi tupate hapo masemence mbili. Kama ulipanda mkalanga, tupate tu mkalanga. Tukiingia ile shamba tutasema hii ni shamba ya kalanga. Hapana, tunaingia shamba moja. Tunakuta hapo kalanga, tunakuta hapo nyoko, tunakuta hapo vitu vya kuacha. Haleluya. Amina. Sasa ile shamba inakuwa ni yako ana ya Mungu. Aske Mungu analeta masheria yake ile malwa ya ule yote anaita mtoto wa Israeli akamate kazi ya kuifuata. Amen. Amina. Paske wakati watoto wa Israeli walitoka Egypt, ule mwenyewe anaweza kubatosha kule ndani. Hapa Moïse. C'est lui qui était l'intermédiaire, communication entre watoto wa Israeli na Mungu. C'était Moïse. Na kama unajikuta na wewe unatoka kuishi kunani kwa Egypt, huko unatembea munjia kwenda Kanada, ifo ukwe pembeni ya nani? Ya Moïse. Parce que c'est lui l'intermédiaire. Ule ndio atakuakompanyia munjia kwenda Kanada. Na kama tunakupata hapa, Moïse yasha kubakia kule, wewe unaenda ingambo, c'est-à-dire hauna munjia kwenda Kanada. Ile deja ni njia nyingine kule. Haleluya. No. Nisho kama tunasikizana bien. Parce que hakuna bageni quand même. Leo tunauliza bageni, tunaona ni batoto wa nyumba. Na tutasumbulia na batoto wa nyumba. Muso. Ndio. Usipande namna mbili za mbegu shambani mwako. Wala usivae mwilini mwako nguo za namna mbili zilizochanganyiwa. Haleluya. Asema kama tunaangalia mshamba yako, habipashi tupate hapo masemase mbili. Tuangalie nguo ile kwa Bwana. Hapana kwanza kuachanisha manguo saa yote. Kameleosa pe. Leo tunakuona na safari,
kesho na chemise, kesho yake na Lacoste, hapana vipi. Asema usichange na mvua. Kama tunakupata wewe unavaraka kwa chemise. Sibariki ile chemise kama ni chemise blanche. Chaque jour tunakuwa paka na ile chemise. Mais c'est bien le contraire aujourd'hui. Akikuwa na ile chemise mwa utashika sema kale kakubwa kaka chemise kabla. Na mpira sasa utasema kale kakubwa kama mpira kanapita pale. Tena nini inakuwa ni mambo ya bantu yenye kuachanishwa na mambo ya Mungu. Haleluya. Na kwa ule anaitwa mtoto wa Israeli, kazi yake ni kutembea pembeni ya Musa. Na Musa ndio yake anabonesha. Kama unalima shamba yako, basi tupate hiyo kalanga, kibwabwa, matembele, vyote unatafuta kura zote no. Fumu kwese basi hii moya. Na kama unavala nguo, tuanze kuona paka ile nguo moya moya. Usishanje no. Haleluya. Amen. Asema baitawajia hata kompani na watoto wa nyumba ndio wanaweza shikia. Amen. Munafika mwisho ile ndio. Ah? 19. Okay. Wacha kile kitabu mtasoma Joël chapitre 1 verset 10 à 12. Michi c'est le président Joël ou nani? Prophète Joël. Ah, ndio bien. Joël chapitre 1 verset 10 à 12. Nous lisons le livre de Joël chapitre 1 verset 10 à 12. L'entête nous dit ceci: une invasion des sauterelles, exhortation à la repentance. 10. Les champs sont ravagés. La terre est attristée. Car les blés sont détruits. Le mou est tari. L'huile est desséchée. Na mafuta hayaonekane tena, yashakauka. Si tujiulize hapo, nijua hili shamba yote inakuwa hivyo kuharibika. Jua nini ile ngano walipanda kwa shamba yetu inakuwa yenye kuharibika. Asa wakati tunapata mshamba yake, ile ngano yenyewe walipanda isha kuharibika. Ndio pale tunakosateke na mafuta isha kwa nini? Sek mumunani mu batoto wa Israeli. Mafuta yonekane tena. Tunabaki hapa kwa dunia. Haleluya. Nisho kama tunasikizana. Nilisema vaje hatutakawa. Na ule yote atalikuta kwa meza, afanye nguvu, akule mkate na macho yake ifunguke, aone Bwana Yesu. Amurekoneka ase njoo huyu ya kweli. Ase shamba imeharibishwa. Ngano ile ndiye walipanda mshamba ishakuharibika. Tuangalie huku vinyo yote walipanda mshamba, yote ishakuharibika. Tout est détruit. Tukiespera kama mafuta tuangalie mafuta hivi. Wapi? Hawajapa kala mwili budi. Asa kama tuna na mafuta utapika je? Utapika supu zobio. Haleluya. Na kile kile tunafanya kwa mashamba ilikuwa ya kuharibika ni nini? Basi tunakuwa na pesa kuangalia mashamba. Ona tupate ngano ile walipanda, na vile ile walipanda kwa ule mwenyewe mlimaji. Tunakuwa na pesa kuona nini? Masemasi ya kuachana. Afasi ya ngano tunaangalia hapo ni kalangu. Afasi ya ngano ya mvimo tunaangalia hapo tusha kupanda vitu vingine. Ndio kwa maana mafuta inapunguka na kupunguka kwa watoto wa Israeli. Haionekane tena. Tunabakia paka mambo yetu ya mwili. Haleluya. Nisho kama tunasikizana. Ndio. Eske tunayota ngano? Le blé. Ngano ime na kuonesha ndio neno la Mungu. Basi wakati unalikuta mshamba, shamba isha kuharibika. Tunaangalia neno ile yenyewe walipanda mule mshamba. Yote ku deja détruit.
Tuangalie mvinyo yote tushaku na tutafuta hata mtu katika roho atumuone tena, mtu anakuja mpaka umile. Haleluya, ndio nini? Sisi tunapenda kupanda panda shibe yenyewe. Au fallait kuacha mtu boya ule cultivateur mwenyewe ndio anakuwa na kazi ya kupanda mashamba. Mais nous constatons aujourd'hui mashamba ya mingi imeharibishwa na mafuta inapunguka. Mshuke mzee. 11. Les laboureurs sont consternés. Les vignerons gémissent à cause du froment et de l'orge, parce que la moisson des champs est perdue. Alléluia. Asema walimaji wanakuwa na kazi ya kuomboleza benalia usiku na mchana, wakuangalia mashamba ile mega kwa masha kuespere masha kupanda vitu vingine, kuangalia vyote vishakufa vishakauka na kauka vinakauka. Walimaji bana kamata kazi ya kuomboleza benalia tu mama. Wakati mtu anaitwa cultivateur, kama anapanda anakitive quelque chose, anakuwa na kazi ile ya kuchunga récolte la moisson. Mais kama unapanda kintu unakuwa kupata wakati ya kurekolte, unaenda kuona vitu vingine. C'est comme l'histoire ya royaume de cieux mu Matthieu. Asema mlimaji udongo yeye alilima shamba yake, anatia hapo mlego ya nini ya mzuri. Wakati watu wakalala usingizi, waangalie hivi, tunaangalia na mmoja ya bangi raza pomea bure. Tuje. Asema watu walala usingizi. Ede mimi na yana profite, anaenda kupanda hapo kitu kingine. Japo bana walimaji wanakuwa na kazi ya kuomboleza. Mshuki. 12. La vigne est confuse, les figuiers languissants, les grenadiers, les palmiers, les pommiers, tous les arbres des champs sont flétris. La joie a cessé parmi les... Alléluia. Asema wakati tunaona mshamba ngano yote kudetui, wangalia miti yenyewe walipanda mshamba yote imeshakauka, bali wao wanakuwa na kazi ya kulia na furaha yaonekane tena katikati ya watoto wa Mungu. Itaonekana tu je? Itaonekana je? Itaonekana je miti yenyewe walikuwa na kazi ya kupanda mashamba ishakauka yote. Il n'y a plus rien à espérer. Tunaanza kuangalia shamba. Bon. Kupa kifi. Mshuki. Nous avons fini. Il est au 12e verset. Oui. La joie a cessé parmi le fils des hommes. De l'homme plutôt. Ouais. Punto. Ok. Mubebe kitabu cha Osée chapitre 10. Verset 12 à 13. Nous sommes dans les livres d'Osée, chapitre 10, versets 12 à 13. L'entête nous dit ceci. Ruine du royaume des 10 tribus. Ok. 12. S'aimer selon la justice. Moissonner selon la miséricorde. Alléluia. Asema mulimeni kwa haki na mutavuna rehema. Wale wote walikuwa na kazi ya kulima kwa uongo, mpime tu kulima kwa haki, utavuna rehema. Alléluia. Moussou. Défrichez-vous un champ nouveau. Il est temps de chercher l'Éternel. Asema autrefois vous avez cultivé le mal. Tunaanza kuangalia mashamba yote yamekuwa ni mabaya mule, lakini tunaanza kuvuna ni nini? Vous avez cultivé le mal, moissonné l'iniquité, mangez les fruits du mensonge. Alléluia. Tunaanza kulima mashamba yetu ubaya, lakini wewe tunaanza kuvuna ni nini? Ni maovu. Maovu, mtu anavuna maovu. Utaenda nayo wapi? Mzee. Unapanda tu mshamba, epi unavuna maovu. Utakula nini? Quand tu as eu confiance dans ta voix, dans le nombre de tes vaillants hommes. Alléluia.
Asema kila mtu alikuwa na confiance na manjia yake ina anaweza kutembelelea. Kila mtu alikuwa na confiance na watu wenye hodari ule anaweza kukutana nabo katika manjia kwa chana. Mais il est temps de chercher Dieu. Nous qui avons laissé le chemin de Dieu et s'approcher au chemin du méchant. Il est temps, le temps est propice de chercher Dieu, de défricher un champ nouveau, le champ qui va plaire à Dieu. Moi, c'est ce que je veux dire. Nisema tutakawa tu sana. Tutakawa tu sana. Kizuri ni unakula mkate, unamwona Yesu unamvumbula. Twende Esaïe 32 verset 20. Nous sommes dans le livre du prophète Esaïe, chapitre 32, verset 20. Nous lisons au nom du Seigneur. Amen. Heureux vous qui partout semez le long de l'eau. Asema heri ni wale wanapata kazi ya kupanda ng'ambo ya maji, pembeni ya maji. Na kama unapenda shamba lako ipendeze Mungu, wacha kupanda pembeni ya maji. Hautavuna vitu vya bure. Amina. Heureux vous qui partout semez le long des eaux et qui laissez sans entrave les pieds du bœuf et de l'âne. Alléluia. Amen. Asema wakati ya leo ni kwa ule mtu atakamata kazi a partir ya siku ya leo ya kupanda shamba yake pembeni ya maji. Na ule mtu atakamata kazi ya kuambeshe banyama wale wote wa mshamba, wa mpori, wale banyama wa makari, juma shampeshe nini? Bashi nani? Bashampeshe semence yake kuendelea. Il est temps de chercher Dieu. Kileta milomba ni kulima shamba jipya. Na ile shamba utailima ni pembeni ya maji. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.